Hii ni MCCU, nyumbani kwa wote. Na mpenzi mtazamaji, hujambo na sabalheri popote ulipo. Natumai ushwari na ubuheri wa afya. Karibu katika kipindi chetu cha wiki cha MCCU. Jina langu ni Mkaila Gloria Luvuno, makinika nami hadi tamati. Katika kipindi cha wiki hii, nitakujulisha kuhusu Jumapili ya Caleb's, kula bata kwa Queens almaarufu Queens Brunch, ushirika wa chamcha almaarufu Lunch Hour, na kukujulisha kuhusu kikundi kikuu cha Grace Voices. Wasemao husema, mbiu ya mgambo ikilia, basi kuna jambo. Mbiu ya magulamu almaarufu Caleb's imewika, na Jumapili iliongojewa kwa hamu na gamu imewadia. Basi tukutane pale mnamo tarehe 5 mwezi wa Mei ndani ya Taifa Hall, kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 6. Njoo, mnanusiwa kufuata kanuni za mavazi ambayo itakuwa nyeupe na nyeusi. Njoo tumabudu Bwana pamoja. We are the called, anointed, loving, elegant brothers. Caleb Sunday 2024 public holiday. Niko na swali. Yes. Sunday ya last year. That was a public holiday. I remember whole roads in Nairobi and its vicinities were locked. Every road was leading to the main campus, MCCU. Nakwambia, hey, Caleb Sunday, hey, is a public holiday. No, Masana, what were your takeaways? Hey, the last year it was so great. Our topic was the anchored man. Unaona, hey, anchored man, an anchored man by Pastor Anthony Hinga. One of my greatest takeaways. A man is a warrior. A man is a conqueror. Tunajiunga venye Caleb kwa ana conquer hapa. Hey, ilikuwa kali sana. Njoma sana. Ah, that is nice. So, apparently, on the 5th of May, yes, we're having another public holiday. Mwakani. We will have our Caleb Sunday. It will be taking place up at Taifa Hall. It will be an amazing session where all the men in the Christian Union will be coming together and celebrate a great day. Imagine it is my final Caleb Sunday. Jaribu kukosa. CDC. CDC direct. Caleb's disciplinary committee. Wewe. Kosa wewe. Bana manze, it's as usual. Luck and wet. Kitu legit. Kitu legit. Chukua luku mapema. Tuliza vizuri. Weka vizuri. Wewe ya huka subui. Dio siku. Hata inzi. Around. They will just, man of God. Hadarati, ulevi, mahusiano na masuala mengine ibuka yanayodhuru rika letu. Basi jumuika nasi katika annual wellness day yetu itakayofanyika pale Ufungamano. I'm Monica Kamene, a first year, and that makes me an eagle of faith. I pursue Bachelor of Economics, and I'm from Kitui County. I'm a last born in a family of 5, and in the MCCU, I serve in the BS committee, the Praise and Worship, and the Graced Voices. What people don't know about me is that I'm a poet, I'm a Bomerian, and I love children. My favorite Bible verse is Joshua chapter 1 verse 9,
and it says, "Have I not commanded you? Be strong and of good courage. Do not be afraid, neither be dismayed, for I, the Lord, will be with you wherever you go." I'm passionate about reading novels, music, watching movies, and traveling. My favorite food is beef pilau. Nina uhakika umewasikia wakiimba wakati wa kutoa sadaka na mwisho wa ibada. Na pia najua utakubaliana nami ninaposema wanazo sauti nyororo za kutoa nyoka pangoni. Kikundi hiki almaarufu Graced Voices hukutana kila Alhamisi na kila Jumamosi nyuma ya MPH kuanzia saa 11:30 hadi saa 1 usiku. Ikiwa na iwapo ungependa kujiunga na kikundi hiki ama iwapo wewe ni muimbaji ambaye ungependa kujiboresha zaidi, usisite kamwe kuniona. Kwenye matangazo ya wiki hii mnamo tarehe 11 mwezi wa Mei, nyote mnakaribishwa katika jumuisho la pamoja retreat litakalofanyika pale Nairobi Baptist Church. Malipo ya wanafunzi ni shilingi 300 tu, na malipo ya waliomaliza shule almaarufu associate ni shilingi 500 tu. Kosa uchekwe. Kiswahili katika ubora wake. Neno letu la leo la Kiswahili ni jabulani. Geukia jirani yako muulize, "Je, ushaisikia jina jabulani mahali?" Neno letu la Kiswahili leo ni jabulani. Je, unajua maana ya jabulani? Jabulani, la hasha. Tumia jina jabulani katika sentensi. Jabulani. Ndio. Katika sentensi. Nina rafiki yangu anaitwa Jabulani. Jambo Rovena. Si jambo. Naam, ushisikia neno linaitwa jabulani? Jabulani. Yeah. Jabulani ni vazi. Ungependa kutumia neno hili katika sentensi? Naam. Naomba utumie. Jabulani langu limechafuka. Brenda, hujambo? Si jambo. Naam, neno letu la Kiswahili la leo ni jabulani. Je, ulishisikia neno jabulani mahali popote? Nishaisikia. Utuambie unadhani maana yake ni gani? Mzee mkubwa. Yeah. Naomba utumie neno hili katika sentensi. Jabulani huyu ameenda dukani. Ujambo Mabuga? Si jambo. Naam, neno letu la Kiswahili la leo ni jabulani. Je, ushisikia neno jabulani mahali popote? Jabulani nimelisikia tu kwenye kipindi. Mtu alikuwa anaitwa jabulani. Na je, unadhania iko na maana nyingine? Mfano tumia neno jabulani katika sentensi. Nikisema labda nilitumie, nitalitumia kama jina la mtu. Hebu tunga sentensi ukitumia neno jabulani. Jabulani alikuwa na mali nyingi. Jabulani humaanisha furaha, almaarufu rejoice. Katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 4 nasema kuwa jabulani katika Bwana, na nasema tena jabulani. Semao sema si shukuru ni kafiri. Kwa nini tusikushukuru hapa MCCU kwa ajili ya kuchagua na kutuamini kwa minajili ya taarifa za leo? Yote 9:10 kukatikia, kumbuka kutufuata katika mitandao yetu ya MCCU. Nimekuwa wako mtangazaji Luvuno Gloria, mpaka kipindi chengine, swa daktari.